next pastor atakuwa na signal mahali pale. Alafu sasa waje tupate maombi kwa dakika mbili tu kutoka kwa Pastor James. Ya kufungua ibada yetu sasa. Karibu sana mchungaji. Kwa hivyo unapotazama mchungaji anayepanda katika madhabahu, mchungaji wetu ambaye anahudumu katika kanisa la International Pentecostal Holiness Church sehemu za Mbogo Bulbul. Kwa hivyo wacha tuletee ombi ya kufungua mkutano wetu wa siku ya leo. Karibu sana pastor. Sante, tupate kwa mine tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema ni asante Bwana asibu ya leo. Bwana, imegharimu mkono wako mfano wa ajabu. Tazama Bwana, watu wako wameingia kanisani ni kwa ajili ya kuisikia neno lako. Baba, ninasema ni asante. Asante hata kwa msikilizaji wetu akiwa pale nyumbani. Baba, namkabidhi mikono mwako mfano wa chungu. Baba, tunapoanza ibada hii, Bwana ukapate kutupatanisha pamoja na msikilizaji wetu sipiricho. Baba, nitasema ni asante. Bariki mama huyo, bariki mtoto huyo, bariki mzee huyo. Wakati ibada inapoendelea, Baba, ninaomba ukapate kufungua watu wako masikio ya kiroho, ili Bwana ili neno likaguse mtu, likamuondoe katika nafasi fulani, likamwe katika nafasi nyingine. Baba, nitasema ni asante. Uiridiwe Simba wa Yuda. Nasema ni asante. Sana hata kwa mchungaji wako. Bwana, umemwandaa, umempaka mafuta, mtumishi wako ulio mjua. Ndipo sababu nasema ni asante. Wacha Roho Mtakatifu azidi kunena naye. Baba, wakati tuko katika wakati mgumu kama huu, tunahitaji neema yako iwe pamoja nasi. Bwana, watumishi wako tunaomba kibali kutoka kwako. Bwana, usiku na mchana tunakuita. Bwana, onekane chini ya mbingu. Bwana, onekane chini ya mbingu. Ninatangaza neema yako ikatoshe msikilizaji wetu. Ninatangaza uponyaji wako ukapate kugusa mgonjwa. Ninatangaza kufunguliwa watu wako wakati huu. Ibada inapoendelea, Bwana waliopakao, Yesu natangaza ufunguliwe. Ninatangaza ufunguliwe. Ninatangaza ufunguliwe. Ninakamata anga la machini. Ninakamata anga la wachawi. Ninakamata anga la madevo worship. Ninakamata Illuminati. Ninamwaresi sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza Bwana amani ya kuitoshi. Baba, nasema ni asante. Asante. Bwana, tembea nasi. Nena nasi. Tunasema ni asante. Kwa ajili ya taifa letu. Bwana, dhihirishi katika viongozi wetu. Bwana, nena nao. Baba, tunasema ni asante. Nasema ni asante. Nimeniwe Simba wa Yuda. Pokea sifa na utukufu. Maana katika jina la Yesu Baba na kuamini. Amen. Sante. Endelea sasa. Pigia makofi, pigia Bwana makofi mahali penye mke. Ukiwa katika nyumba yako, hebu ambia huyo mke wako, ambia mume wako, ambia hao huyo mtoto, mwambie amuka. Sasa tunataka kumwabudu Bwana. Nataka kumchezea Bwana. Tengeneza nafasi katika nyumba yako ukamchezee Jehova. Haijalishi unatazama ukiwa wapi. Aidha unatazama ukiwa kazini, unatazama ukiwa nyumbani, utatazama ukiwa barabarani, ni wakati sasa tunataka kumwabudu Bwana. Karibu sana waimbaji. Ya
hakuna mwingine kama wewe mfano. Wewe ndio Mungu. Jehova unastahili sifa na utukufu. Wewe wapendeza baba yangu. Ebenezer ndilo jina lako mfano. Baba nena nasi kwa ajili ya siku ya leo. Mungu usituache bado kanene nasi. Bwana sema nasi kwa ajili ya siku nyingine njema. Maana umekuwa pamoja nasi mfano. Hapa tumenyenyekea mahali hapa Bwana. Wewe ukainuliwe katika maisha yetu. Tunakuhitaji Ebenezer wa ajabu. Tunahitaji nguvu zako mfalme wa ajabu. Tunahitaji neema yako Bwana Mungu. Tunahitaji kibali chako siku ya leo. Baba tunahitaji uponyaji baba yangu. Sisi hatuwezi bila wewe. Hatuwezi Mungu wa ajabu. Hatuwezi Ebenezer. Hatuwezi wewe ni Bwana. Baba umbali umetutoa Masia. Hatuna budi kwa kusema tuzesha tumeingia mahali hapa na jinsi tumeweza kusikia kutoka mwanzo ya kwamba tuwakaribisha katika madhabahu haya ya IPHC Calvary Worship Center Gashie, ili kwamba tukiweze kuendelea pamoja katika ibada hii ambayo tumeiandaa haswa kuweza kufikiria mioyo zenu pale nyumbani unapotazama, ukitufuatilia kupitia vyombo vya mitandao YouTube na pia Facebook, na kwamba mkaweze kubarikiwa mnapoisikia sauti hii ya Bwana inayonena kutoka katika madhabahu haya ya Calvary Worship Center. Tuweze kuinamisha tu vichwa mahali tulipo, ili kwamba tukaweze kulialika neno la Bwana katika jina la Yesu. Tuamini. Baba Mungu ishe milele, Mungu mwenye uwezo na mamlaka, nasema ni asante kwa ajili ya kibali chako. Bwana umetuwezesha tumeweza kuingia katika madhabahu yako siku ya leo, ili kwamba ufanye tukaweze kuliinua jina lako na hata kuweza kuabudu. Bwana uliye na uwezo na mamlaka, unasema kwamba popote sauti hii itaweza kufika, Mungu utaweza kutembea na utaweza kufanya muujiza wako. Bwana ninaunganisha kila moja pale nyumbani anayetufuatilia katika njia ya mtandao. Baba namuunganisha katika madhabahu haya ya Worship Calvary Worship Center. Bwana ili kwamba baraka zikaweze kuandamana pamoja naye. Anapopokea neno hili mfano ambalo mtumishi wako ameliandaa, ambalo limetoka kwako mfano uishie milele. Wacha neno hili kaingie ndani ya maisha yake. Wacha likaingie katika hali zake. Wacha ikaingie katika mawazo yake. Wacha ikaingie mfano katika nafsi za kila mmoja anayelipokea neno hili. Neno lako ni uhai, neno lako ni nguvu, neno lako ni nyundo, neno lako ni uwezo, neno lako ni mamlaka, neno lako ni kibali, neno
neno lako ni kifunguo, neno lako ni uhai. Bwana haya yote yanatoka kwako. Mungu ninaponena fame katika madhabahu haya, inaachilia uwepo na nguvu zako sasa. Sikaguze kila mmoja pale nyumbani. Bwana acha nenaje anaposimama na neno hili, ukamtia nguvu, ukampake mafuta, ukamjaza ujasiri na mamlaka yako. Umetenda mema katika madhabahu haya. Tumeona ukitenda ufalme. Tumeshuhudia ukuu na baraka zako mahali hapa. Na naamini ya kwamba ufalme hata walioko kule nyumbani, Mungu anaenda kupokea baraka zako kutokana na hili neno linaloprofama na balo. Mungu umeweza kuliatana, umelielekeza katika madhabahu haya. Uinuliwe na hata kuabudiwa asubuhi, uinuliwe na hata kuabudiwa mchana, uinuliwe na hata kuabudiwa jioni. Majira yote Bwana utabaki kwa Mungu. Ipo sa Mungu tunakuinua na kuabudu katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba baraka kwa mimi. Amen. Thank you. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Kule nyumbani Bwana asifiwe. Bwana ni mwema, ambaye ni mara nyingine tena ametuwezesha. Kwa hivyo nataka Pastor Mara na Pastor James tutasimama katika madhabahu. Tunataka kutangazia shetani ya kwamba watu wa Mungu wanapoenda kupambana na mwezi ambao tunaingia kesho wa juu, hiyo mwezi iwe ya baraka, iwe ya amani, ya ushindi. So pase mara utasimama hapo, James utasimama pale. Hivyo ni neno ambalo nawaletea kutoka katika madhabahu haya, na mbele yenu mkiwa na mchungaji. Huwezi jua kitu ambacho kiko mbele yako, huwezi jua kitu ambacho umeandaliwa kule mbele. Kuna watu mahali ambayo ikifika mwezi wa Juni anakuwa na wasiwasi, anakuwa na uoga. Sana sana shetani huwa anajaribu kufunga watu, kufunga mambo yao, ili afika katikati ya mwaka awe hajapata kitu chochote. Na niposa tuko mahali hapa kutangazia shetani ya kwamba kama Wakristo tunaenda kufaulu na tunaenda kutoboa. Yule ambaye alikuwa amefanya maagano na Mungu Januari ikianza, ya kwamba Bwana sitaruka katikati ya mwaka kama Bwana sijapata hii. Najua kwamba ugonjwa imeharibu mipango za watu, lakini sisi ambaye tumeokoka tunaye matumaini makubwa sana kwa Mungu aliye juu. Kwa hivyo nataka tutafuatana. Kuna mahali ambapo nitafika na nitakuongoza wewe ambao uko nyumbani, wewe ambaye unayenisikiza. Jeje, itakuwa nataka tu wewe kurudia nyuma yangu ni amen. Yaani iwe hivyo. Kulingana vile andiko litakuwa linasema. Na tutaenda sambamba na wachungaji wakiwa hapa. Tukifika mahali hapo tutakuwa tunasema amen. Bwana asifiwe sana. Amen. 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 Tunasema amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Tukisema kwamba ndoa yako itadumu tunasema amen. Tukisema kazi yako itadumu tunasema amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Tukisema adui wetu wataanguka mbele yetu tunasema amen. Amen. Hiyo ndio injili ambayo inatoka hapa. Na wacha niwaambie, hii maombi ambayo tunaitoa hapa, hii ndio maombi shetani anachukia zaidi. Wewe kutamka na kinywa chako ya kwamba yale mabaya hayatafanyika ambayo wewe unaenda kupangiwa kwa siri. Sasa tunaenda kupigana na shetani. Hii ni kwa hapa ambao na hapa ya kwamba utamshinda shetani na utamshinda ibilisi. Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja katika kitabu cha nabii Isaya. Nabii Isaya. Katika njia hiyo ya huo mtandao unapotazama,
Tunaenda kuangalia Isaya mlango wa 54 kuanzia aya ya 11. Isaya 54 kuanzia aya ya 11. Hapo ndio kuna mambo yetu sasa mazito. Hapo ndio kuna matumaini yetu. So unapoenda kusoma, unaponisikiza katika njia ya mtandao, unaye Pastor Emmanuel ambaye anaendeleza topic hapa. Mafundisho yake yako mtandaoni katika page yetu ya Calvary Worship Center. Yenda hapo utapata mafundisho ya Pastor Emmanuel. Pia katika mitandao YouTube utapata mafundisho yake ambayo anaendelea kufundisha watu wa Mungu. Nami siku ya Wednesday ninaendelea na topic ambayo nilifundisha siku ya Wednesday kuhusu ndoa. Zaidi ya mwana watakuwa nazungumzia about communication. Wahubiri wengi wamezungumzia mambo hayo mara mingi sana, lakini nitayazungumzia kulingana bila Roho wa Mungu ataniongoza. Kwa hivyo Jumapili ni Wednesday, wiki ambayo tunaingia, tutakuwa tunajifunza kuhusu communication. Hiyo ni part 2. Part 1 nimeizungumzia siku ya Wednesday, tena part 2 nitaizungumzia siku ya Friday. Kwa hivyo wacha utufuatilie katika mafundisho yetu ili tupate kuokoa ndoa. Neno la Mungu linasema hivi: ewe uliye teso, uliye rushwa kama tufani. Jambo la kwanza, ewe uliye teso, mimi natazama kutoka Januari mpaka leo hii ambayo wanamaliza miezi mitano, wanataka kuingia mwezi wa sita. Pengine umeteswa, umeteseka, umehangaika kikazi, kiafya, kifedha. Biblia inasema kwamba ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri. Praise God. Amen. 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 Tazama wewe ambaye uliyerushwa kama tufani, mpaka ikafika mahali ukaanza kusema kwamba hata kutambua kwamba aliposa katika kitabu cha nabii Isaya anasema, ewe dada, ewe ndugu, ewe kijana, mahali popote uliko, unaponitazama katika social media, pia inasema kwamba Mungu anajua vile ambavyo umetupwa kama tufaa, anaenda kupaka mawe yako rangi. Amen. Praise God. Amen. Amen. June, Mungu anaenda kupaka rangi mawe yako rangi. Amen. Waliokuona ukiwa na ile rangi moja kutoka Januari mpaka leo Mei, Bwana anakuja kukupaka rangi nyingine. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Wale ambao wamejaribu sasa wanasema kwamba wapake maisha yako rangi mbaya ili uendelee kutembea hiyo mwezi wa Juni ili mwaka uishe ukiwa hujapata ile kitu ambayo unataka kutoka kwa Bwana, pia inasema kwamba Mungu anaenda kuipaka rangi mwezi wa Juni ambao unaenda kuingia. Ndoa yako itapakwa rangi. Watoto wako watapakwa rangi. Afya yako itapakwa rangi. National utapakwa rangi. Huduma utapakwa rangi. Bwana asifiwe sana. Ni wakati ambaye Mungu anajenga Yerusalemu mpya. Ni wakati ambaye Mungu anapaka makanisa rangi mpya. Bwana asifiwe sana. Kama kulikuwa na zile marangi ovyo ovyo, Roho wa Mungu anaondoa, akipaka makanisa rangi mpya. Akipaka wahubiri rangi mpya. Anapaka wamama rangi mpya. Anapaka wazee rangi mpya. Anapaka vijana rangi mpya. Hata kule nyumbani, katika boma lenu, inaenda kupakwa rangi mpya. Praise God. Katika njia mtandao, nyumba yako hiyo mahali umekaa, Bwana anaenda kukupaka rangi mpya. Amen.
asifiwe sana. Wakati Bwana kuondoa rangi ambao zilipakwa na mababu, zilipakwa na maanti, zilipakwa na maanto katika familia zetu, zinaenda kuondolewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Nitaweka msingi yako kwa Yakuti Samawi. Bwana asifiwe sana. Amen. Anaenda kuweka msingi wako katika rangi ile ya samawi. Bwana asifiwe sana. Hii ambayo ni ambapo Mungu anaenda kuipaka maeneo yako rangi ya samawi. Praise God. Amen. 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 Ukuta wako unaenda kupakwa rangi nzuri. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Kazi yako inaenda kupakwa rangi nzuri. Amen. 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 Lazima tutamshinda shetani tu. Lazima utamshinda shetani katikati ya mwaka. Bwana asifiwe sana. Anaendelea kusema kwamba nami nitaifanya minara yako ya akiki nyekundu na malango yako ya almasi na mipaka yako yote ya mawe ya pendezayo. Bwana asifiwe sana. Amen. Umekuwa unakaa katika mlango wako ukiwa umejishika tama, unawaza juu ya kazi, unawaza juu ya magonjwa. Hiyo mlango mpendwa, una yule ambaye alisema ya kwamba ukienda kwa jeni utampata tu kwa mlango, hawezi kupata kazi, hawezi kuachiliwa na kazi. Lakini Biblia inasema hiyo mlango wako hali ambapo unakaa ukiota jua kwa sababu hauna kazi, inaenda kupakwa rangi na Bwana. Amen. Praise God. Amen. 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 Wataona rangi nyingine ya kusema siku hizi jeni anaendanga kazi. Yes. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Wanaenda kuona ndugu yangu ukiolewa na Bwana. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndugu wameona ya kwamba katika nyumba yako aidha unashinda komboka usiku na mchana, baba anapaka rangi ya nyama na kuku. Amen. Pokea hiyo in Jesus name. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Hii ni vita. Ukiangalia hili neno spiritual, utaona vita ambavyo unapigana pale mbele. Neno ambalo shetani hapendi. Sasa tunaanza pale 13. Pale 13. Tunaanza maneno sasa. Are you ready? Yes. Kwa mtandao wa IRD. Yes. Kule nyumbani uko tayari? Mahali popote uko tayari? Yes. Kutangazia shetani ya kwamba utamshinda vita. Bwana asifiwe sana. Amen. Huyo mwanadamu ambaye anasema maisha yako haitabadilika, Bwana anasema kwamba itabadilika kwa lazima. Huyo ambaye anasema kwamba hautaachiliwa, unaenda kuachiliwa kwa lazima. Huyo ambaye anasema hutaishi kwa mali, unaenda kuishi kwa mali kwa lazima kwa lazima. Huyo ambaye anaona kwamba maisha yako yatabaki kuwa vile yale yale, Bwana anasema kwamba inaenda kubadilika kwa lazima. Alipo Somali hapa, ila kutangazia shetani ya kwamba kutoka katika vinywa vya watu wa Mungu anaenda kushinda kuanzia Jumapili ya leo. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. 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 Ushindi ni wetu. Amen. Na ushindi ni ushindi wa watu ambaye wamekombolewa na Bwana Yesu. Amen. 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 Ninaona kule nyumbani pengine ulimi wako unaanza kuwa mzito. Hii sio mchezo ya kutamka hii. Wengine watajipata wamejiuma. Wengine watajipata maneno imepotea. Mwingine atajipata aseme amen. Anasema mambo yake. Kwa sababu shetani anataka kutembea na ulimi wa watu. Wachungaji, tuko tayari? Yes. Kwa hivyo sasa mtaniangalia vile nitakuwa ninaenda mahali nafika nikifuruta. Hapo unasema amen ya nguvu. Bwana asifiwe sana. Amen. Kutoka mahali penye umekaa, kutoka katika madhabahu ile, baraka za Mungu ziendee hawa wapendwa ambaye wanao tutazama na wanao tuangalia. 13. Biblia inasema ya kwamba mwezi wa Juni watoto wako watafundishwa na Bwana. Amen. Hey, nataka nisikie kabisa ile brainstorm. Na ile mpaka mahali penye upo uone kwamba umefunguliwa. Kutoka nyumbani. Yes. Inarudia tena.
neno la Mungu linasema ya kwamba mwezi wa Juni, yeyote ambaye anakuwazia mabaya, yeyote ambaye anawazia watoto wako mabaya, neno la Mungu linakuambia hivi ya kwamba watoto wako watafundishwa na Bwana. Namba 2, Bwana asifiwe. Ya kwamba watoto wako watafundishwa na Bwana. Bwana atainua watoto wako, atainua jamii yako, atainua uzao wako, atainua watu wa kwenu, watafundishwa na Bwana, watajua baraka za Mwenyezi Mungu. Amesema watafundishwa na Bwana. Amen. Na iwe hiyo na isiondolewe tena. Amen. Mchawi mganga asija kaongeza tena. Amen. Asija kaondoa tena. Amen. Ibaki hiyo bila umesema amen. Amen. Praise God. Amen. Number 2. Unasikia vile iko kali hiyo. Number 2. Neno la Mungu linasema kutoka kwa madhabahu hai ya kwamba mwezi wa Juni na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Amen. Amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Amen. Itakuwa nyingi. Amen. Hakuna atakaye pinga. Amen. Akipinga ataondolewa. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Number 3. Yes. Amen. Kisha kwamba kila neno, kila mipango unayopanga mwezi wa Juni itadhibitika katika haki ya Bwana. Amen. Itadhibitika na itatimia. Amen. Kila mipango yako itatimia. Amen. Waganga watanyamazishwa. Majini itanyamazishwa. Mapepo itanyamazishwa. Wagonjwa itanyamazishwa. Vita vitanyamazishwa. Wachawi watanyamazishwa. Watanyamazishwa. Anayekuja kuharibu mipango yako na anyamazishwe. Number 3, point number 4. Yes. Biblia inasema ya kwamba mwezi wa John, pengine kutoka Januari mpaka Mei umekuwa naonewa. Leo ninasema hivi, kutoka John utakuwa mbali na kuonewa. Praise God. Hautaonewa kazini. Hautaonewa kazini. Hautaonewa kazini. Bali unaenda kupendwa. Unaenda kupendwa. Na iwe hiyo ndio. Atakayeinuka anyamazishwe. Praise God. Amen. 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 Point number kobole. Yes. Amen. Amen. Namba ya neema. Yes. Namba ya neema hiyo. Yes. Bwana asifiwe sana. Bibi inasema ya kwamba wale ambao wamekutia hofu, neno la Mungu anasema ya kwamba mwezi wa Juni, mwezi wa Juni, kwa maana utakuwa mbali na hofu. Utakuwa mbali na hofu. Hakuna uoga tena. Hakuna kuogopa tena. Number 6. Yaani umekuwa unang'ang'ana na maisha. Unang'ang'ana kutafuta kazi. Mtu anatokea tu huko wakati unakaribia kufaulu anaharibu. Mtu anatokea huko wakati unatoa unaona roho unataka kupokea anaharibu. Angalia sasa neno la Mungu linasema nini. Point number 6. Ya kwamba mwezi wa Juni. Yes. Mwezi ya Juni. Yes. Bwana anakuhakikishia. Bwana anakuahidi. Yes. Tazama ya mkene watakusanyika, lakini si kwa shauri langu.
Namba sende. Bwana asifiwe sana. Amina. Namba ya amani. Namba ya shereheni. Namba ya kujenga. Namba ya kuvunja. Namba ya kuinuliwa. Namba ya kuongoza. Namba ya kununua mashamba. Namba ya kujenga manyumba. Namba ya kusomesha watoto. Namba ya maono yetu kutimia. Hii namba saba. Biblia inasema kwamba namba saba anasema kwamba Bwana anakuahidi kutoka hapa. Watu wote watakao kusanyana kwa ajili yako wataanguka kwa ajili yako. Praise God. Watu ambao wanaenda kusanyika ili wapange mipango juu yako wataanguka. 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 Mbele yako wataanguka. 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 Mbele yako wataanguka. Wachai wataanguka. Waganga wataanguka. Wataanguka, wataanguka. Wana ambao wanapigana juu yako. Wataanguka. Na iwe hivyo. Amen. Na iwe hivyo. Amen. Wasiongeze. Na wasitoe. Amen. Wakija na wachomeke. Amen. Praise God. Amen. Number 8. Number 8. Kiona ninaimba imba moyoni nimepata baba. Kiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu. Kiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu. Kiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu. Mimi na Yesu. Amen. Ninapenda na Yesu. Mimi na Yesu. Amen. Ni marafiki. Amen. Mimi na Yesu. Amen. Ni marafiki. Amen. Bwana aliniosha. Amen. Namba 8. Yes. Anasema hivi. Anasema hivi sasa. Anasema hivi. Namba 8. Okay. Wewe sikia hapo kichezea watu wa Mungu. Anasema hivi sasa. Amesema kwamba juu yako iPhone. Tazama. Nimemuumba muhunzi afukutae moto wa makaa. Akatoa silaha kwa kazi yake. Yes. Nami nimemuumba muharibu kazi ya Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Hao wachawi wako, waganga wako, shetani yako kuja kuharibu mipango yako. Lakini Yesu aliletwa ili kuharibu mipango za wachawi. Amen. Yesu aliletwa ili kuharibu mipango ya ibilisi. Yesu aliletwa ili apate kuharibu mipango ya adui wako. Bwana asifiwe sana. Na iwe hivyo. Chochote walichojenga katika maisha yako kiharibiwe kuanzia leo. Wake kuanzia leo. Praise God. Amen. Na iwe hivyo. Amen. Na iwe hivyo. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Na iwe hivyo. Hivyo. 17. Sasa angalia. Tunaenda kuwafanya maneno. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Amen. Oh my God, nataka kusikia big amen. Amen. Kila silaha ambayo inaenda kufanyika juu yako haitafanikiwa. Amen. Hayo matunda ambayo ulitumiwa haitakuwa. Amen. Haitakuwa. Amen. Hiyo mishale ya matunda tunaipindua katika jina la Yesu. Amen. By force by fire. Amen. Tunaipindua by force by fire. Amen. Shindano, ninaipindua. By force, by fire.
Amen. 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 Kila ulimi utakayeinuka juu yako katika hukumu utakayohukumiwa kwa mkosa hautafaulu hata siku moja. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Walioenda mahali wakatao wawili watatu wakakusukumia makoto, hayo mambo yote inapinduliwa. Amen. Inapinduliwa. Amen. Makoto ambayo ulitupiwa kwa tumbo inarudi kwa maadui zako. Amen. Bye bye bye. Haya. Kila aina mikosi na laana ambazo walikusukumia inazipindua sasa. Inarudisha kwao. Yes. Amen. Amen. Na hiyo hiyo. Amen. Wakikunya wachomeke. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Tunamalizia akisema, huu ndio urithi. Mpendwa. Ebu angalia vile Mungu anatupenda. Anasema, huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana. Amen. Praise God. Amen. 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 Tutaridi baraka zetu. Amen. Tutaridi baraka zetu. Amen. Tutaridi afya zetu. Amen. Tutaridi fedha zetu. Amen. Tutaridi kila kitu ambao walichukua. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwisho. Na haki yao itokao kwangu mimi asema Bwana. Amen. Can you say it again? Amen. Can you repeat again? Amen. Can you shout? Amen. Yes. Amen. Can you shout? Amen. Shout it again. Amen. Can you shout it again? Amen. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nenda kuvuka. Utafuka, utafuka bahari ya shamba. Haya makonjo ambayo imekukopa, unaenda kuyafuka. Kuanzia siku ya leo, unaenda kufaulu, unaenda kuinuliwa, unaenda kubarikiwa, unaenda kupona, unaenda kupona. Bila kutabia nikiwa hapa, haurumi chini na makonjo, haurumi chini na mikosi, haurumi chini na mikosi. Inaondolewa, inaondolewa. Simama mahali ulipo, kwenye nyumbani simama, ukiwa barabarani simame. Simama, ayasema mahali ulipo, inaenda mbele, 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 inaenda mbele. Ondoa adui zangu, ondoa mitego, ondoa mikosi, ondoa mapepo, ondoa magonjwa, ondoa, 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 ondoa. Inakamata kila pepo na giza, kila magonjwa, ule nyumbani mahali ulipo, mahali ulipo. Inakamata hiyo upepo, hiyo shindano, hiyo pepo ambayo imejipanga kupigana na wewe, inakuchamaza, inaachilia fire, inaachilia fire, inaachilia fire, inakutandao fire, kwenye nyumbani fire, inatuma magonjwa, kila aina ya uchawi. Inatabiri hapa mwezi wa Juni unaponitazama, mwanadamu yeyote ambaye ni mchawi, ambaye ni mshirikina, asipoachana na wewe. Yes. Asipoachana na wewe. Yes. Asipoachana na wewe. Yes. Bwana anasema. Yes. Anaenda kumwangamiza. Amen. Anaenda kumwangamiza. Amen. Haijalishi rafiki yako. Yes. Haijalishi jirani. Yes. Haijalishi ni rafiki. Yes. Haijalishi ni mtu ambaye unafanya kazi. Yes. Haijalishi ni jirani. Yes. Haijalishi mtu wa jamii. Yes. Asipoachana na wewe. Yes. Inasema ni kwa katika madhabahu. Yes. Wanaenda kuanguka. Yes. Wanaenda kuanguka. Yes. Wataanguka. Yes. Wataanguka. Yes. Wataanguka. Yes. Kuanzia leo tunapona. Yes. Tunapona. Yes. Tunapona. Yes. Tunabarikiwa. Yes. Milango inafunguliwa. Yes. Njia inafunguliwa. Yes. Tunapata amani. Yes. Tunapata umoja. Yes. Tunakutangazia. Yes. Wewe mchawi kutoka wewe. Yes. Najua mnatazama kutoka magharibi. Yes. Wewe mganga kutoka
zetu. Yes. Najua unatazama kwa zetu. Yes. Wewe mganga kutoka Rift Valley. Yes. Najua unatazama kutoka Rift Valley. Yes. Wewe mganga kutoka Israel. Yes. Najua unatazama. Yes. Wewe mganga kutoka Kosi. Yes. Najua unatazama. Yes. Wewe mganga mahali popote ulipo. Yes. Ninatoa onyo hapa. Yes. Hiyo majini yako inaenda kunisafiri. Yes. Inaenda kunisafiri. In Jesus name. Bwana kila mpendwa anayenitazama. Yes. Mpendwa aliye mahali hapa. Yes. Jirani ambaye ako na majini. Yes. Hiyo majini iwe kisiwi. Yes. Ninatangaza hiyo majini iwe kisiwi. Jesus name. Hiyo majini ipovuke. Yes. Hey, isafie. Yes. Akisukuma hiyo majini imgeuke. Yes. Kila mtu mahali Jehova wajie moto. Fire. Kuteketeza majini na mapepo. Yes. Katika jina la Yesu Kristo. Yes. Bwana, mwanadamu hasitoe na asiongeze. Yes. Iwe hivyo. Yes. Pia umesema. Amen. Na itimie. Amen. Utulinde na utetee. Amen. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba nikiamini. Amen. Inaujia neno nasema. Hivyo nasema. Kanyaga, kanyaga. Kanyaga, kanyaga. Kanyaga, satani. Kanyaga, kanyaga. Kanyaga, kanyaga. Kanyaga, kanyaga, satani. Shetani wa uchumi. Kanyaga. Kanyaga, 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 shetani. Ni shetani wa makuto. Kanyaga, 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 shetani. Ni shetani ukosefu wa kazi. Kanyaga, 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 shetani. Ni shetani wa ulimati. Kanyaga, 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 shetani. Ni shetani wa ukataliwa. Kanyaga, kanyaga, kanyaga. Shetani, shetani wa majini. Kanyaga, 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 shetani. Amen. Matatulie chini ya nyayo mbibu yako. Amen. Mchawi hana power hana mbulama. Amen. Kama huko na mganga na kusumbua, tulete. Bwana asifiwe sana. Amen. Tupigana na yeye. Amen. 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 Na Yesu ambaye ni mkali sana juu ya machungu. Amen. Mungu awabariki na Mungu awainue. Amen. Mpone na mwinue. Amen. Muingie mwaka wa mwezi wa Juni kwa mshindo na vigelegele. Amen. Wale ambao wametojeka kutoka Januari mpaka Mei hii, wapone kuanzia leo. Amen. Leo ya 31, mishale yote ya magonjwa na izimike. Amen. Na mishale yote ya ukosefu wa kazi na izimike. In Jesus name. Nyota yako na inuke. Amen. Pokea nyota, manyota mali uliko. Amen. Pokea nyota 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 mali uliko. Amen. Pokea watu nyota ya Bwana. Amen. Pokea anointi kwa mikono. Amen. Na Yesu Kristo. Amen. Pokea nyota yako. Pokea nyota yako. Pokea nyota yako. Pokea nyota yako. Nyota ya mwezi wa Juni. Nyota ya kuinuliwa. Nyota ya kazi. Amen. Ya upanisho huduma. Amen. Nyota, nyota, nyota. Amen. Pokea nyota yako. Amen. Sherehe zote. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Na nalo mtatuongoze katika neema ya Bwana Yesu.
Praise God. Amen. Amini ya kwamba pale nyumbani umekwisha barikiwa na Mungu anaenda kufanya jambo kubwa katika maisha yako tunapoingia mwezi huu ambao tumeutazamia na tumeutabiria baraka na ushindi. Kwa hivyo tumefika mwisho ibada yetu ya siku ya leo. Tuko na kipindi cha pili ambacho ni kipindi cha Bible study ambacho kitaanza punde. Kwa hivyo naamini kwamba tutaendelea kuendelea pamoja hadi tukaweza kukamilisha vipindi vyote viwili. Barikiwe sana na karibu katika kipindi cha pili. Neema, may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Barikiwe sana kule nyumbani. Mungu akawainue na akawatende mema katika jina la Yesu. Amen. Bye.